Jumanne hii hapa amepumzishwa au amezikwa babake Irene Masit. Babake mzazi Irene Masit, kama unakumbuka Cherera 4, Irene Masit sio jina geni. Anaitwa mzee Chirchir Masit. Na Raila Odinga anakuwa miongoni mwa wageni waheshimiwa ambao wamehudhuria mazishi hayo, na kiukweli kuna kitu kimenigusa sana. Wakati na msikiliza mzee Fani ambaye alikuwa amepewa nafasi ya kuzungumza pale, sikujua chochote. Nikagundua kwamba kumbe Irene Masit hajamzika babake. Sio kwa ubaya, siti kwamba kulikuwa na utofauti kati ya baba na mtoto, Chirchir Masit na Irene Masit, hapana. Yaani akina Irene Masit walienda exile, kama unakumbuka vizuri, baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 walitoroka. And kutoroka kwao kulichangiwa na utofauti wao ambao ulionekana. William Samoei akiwaambia kwamba kulikuwa na waliwa threaten sana, nakumbuka serikali ya William Samoei waliwa threaten sana Cherera 4 mpaka wakaondoka. Kwa hiyo juzi hapa amepoteza baba Irene Masit, hajakuwa hata kwenye mazishi, and yule mzee kazungumza mambo mengi sana. Na kwanza kabisa nataka mumsikilize, alafu ndo tuendelee, kwa sababu kuna kitu muhimu ambacho amezungumza kuhusu Irene Masit na Cherera 4, na mpaka kitu ambacho kimetokea juzi kati ya Raila au ODM na UDA, William Samoei Ruto. Tuzidi. Mimi nimekuja kupatia rafiki yangu mzee kama papa yangu Masit kwa heri. Prime Minister, Governor Bwana Sudi, former governor na viongozi wengine, huyu mzee amenilea kisiasa. Aliniambia ukae ODM, na alikaa ODM mpaka akakufa. Wakati nafanya siasa zangu, ofisi zake zote wakati ya election ananipatia. Juzi alinipatia hii mpya, kaniambia weka hapo. Ofisi ya chama niliweka hapa, akasema iwa hapo ili niwe na nachunga. Wakati ya Kagwech, mama tulikaa na yeye huko Chekorio kwa mwaka mingi. Na wakati wowote anasema inji ama leadership sio kukimbia kimbia. Watu ya Keju South wameniambia utaki kwenda bunge. Nikamwambia najua kwa nini nakaa na papa. Hii papa, huyu papa iko na jambo. Angalia maisha yake yote. Amekuwa kwa serikali yote, akiokoa serikali yote. Ndio nikaona hapa ndio pale ya kukaa. Kwa hivyo niko na jambo moja kwa mtoto ya mzee. Amenipigia simu akaniambia nimwambie baba mambo mawili. Moja, bali huyu mzee atashikwa. Kena walikuja wakachukua mpaka kwa nyumba. Akasema wacha Kena wasongeshe kwa shamba yao ya chini, ili at least mzee akae vizuri. Ananaye pikyo? Unaota? Yes. So at least Kena wasongeshe barabara wa compensate kwa shamba ya China. Ya pili baba, unajua Cherera 4, unajua Irene yuko wapi? Is in exile. Angeweza kuja kushika baba yake kwa sababu yuko exile. Kama tumerudiana, tungependa baba tuone Irene akiwa hapa, tuone papa Irene aretain kazi yake, kwa sababu achafuta kazi.
is in the appeal court. Wale wengine watatu walifuta, lakini yeye bado achafuta. Hii IBC natengenezwa papa rudisha ye. Na uweke hapo. Amelifanya makosa gani? Sindi alifanya demokrasia yake bila aliona. Na saa hii, we have a broad-based government. Sindi ilirudishwa pale ngeenda. Ama aje. So, we have to accept as a reality. Ya mwisho tu nataka niseme, naona nimeombewa kazi, najua papa, ako na uwezo. So hiyo siwezi ongea kupita hapo. Kwa hivyo Mungu awabariki. I hope Raila Odinga amemsikiliza huyu mzee na natamani jambo lake lichukuliwe serious. Irene Masita alikuwepo pale Chera 4. Ukiachana na swala la kutomzika babake, nadhani vitu vimebadilika. Kwa hiyo cha kwanza tunaomba arudi, cha kwanza, cha pili tunaomba arudishwe kwenye nafasi. Kuna kurudi na kurudishwa kwenye ile nafasi pale IBC, kwa sababu ni watu ambao Wakenya wengi wanaamini walifutwa kazi bila hata sababu, you understand, kwa sababu labda kuna vitu hawakuona vizuri na wakazungumza pale pale, and kwa sababu walienda kinyume na walivyotaka serikali au William Samoei na timu yake, sasa wao hawakutakikana tena, walionekana watu wabaya. And kwa sababu sasa hivi watu wameshikana and watu wanaelewana, then there is no need ya wao kuendelea kukaa nje. Wanaweza wakarudi, wanaweza pia wakarudishwa kwenye hiyo nafasi, and naamini kila kitu kitakaa vizuri. Kiukweli itaonekana picha mbovu sana kama Raila ndo walifanya kina Chelera 4 wakafukuzwa, kwa sababu wao walionekana kusimama na Raila kwenye utofauti wake na William Samoei Ruto. So kwa sababu wamekutana Raila na Ruto na wameelewana kufanya kazi pamoja, sioni haja ya kina Masii Chelera kuendelea kukaa nje. Warudi tu, no problem, warudi tu, kwa sababu watu tayari si mambo sawa. Kina Raila hata washakubali kwamba Ruto sasa anaweza kaendelea na nafasi hiyo ya urais, you understand. So wanaweza wakarejea tu wafanye kazi, and kama itawezekana basi warudishwe kwenye kazi pale IBC, kwa sababu itaonekana vibaya kama tulivyokuambia. Inakuwaje wewe si ndio wako na kupigania? So usharudi kwenye serikali. Kwa nini sasa not kurudi vile kwenye serikali, lakini watu wanaelewana, you understand, mnaelewana na Ruto. So kwa nini usiwarudishe pia na wao? At least pia wao wawe considered kwenye serikali hii hapa na wakae IBC. Ni kitu kizuri sana kwa upande wangu. But again, nimeona Raila pale amepata mapokezi mazuri sana. Nimemuona na akina Oscar Sudi, akina Gideon pale, and imekuwa ni kitu kikubwa. Nimeona wana kama kumsifia vile kwa kukubali kufanya kazi na William Samoei Ruto, na ameokoa kulingana na wao na namna ambavyo walikuwa wananyosha maelezo. Raila Odinga ameokoa sehemu kubwa sana. Mnaelewa namna vitu vilivyokuwa hapo nyuma, kwa alipoingililia angalau vitu vikapungua spidi na joto likashuka kidogo. So ameona anakuwa appreciated pale kwa kitu ambacho ameamua kuleta watu pamoja na serikali kuamua kufanya kazi pamoja. I think video ndo hii hapa, unaweza kutazama mwanzo mwisho, lakini ukimaliza subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye. Mimi siwezi kuongea mambo mengi, nataka tu niseme jambo moja. Watu wameongea sana baba over our dear sister Irene Masit. It is so unfortunate, very sad, and indeed not good at all when she is absent or missing in the celebration of a father who lived for over 100 years. Baba, wewe na ndugu yako mdogo William umesalimiana, mambo yenu yalikwisha, na mimi nakushukuru baba because you are not a villager. You've chosen to be the image of Kenya. Baba na William Ruto is a good student of baba. When you go to the coast, you will find William Ruto, you will find baba, and that is why Joe is now in. When you go to Turkana, you will find William Ruto, and now baba has a waziri from Lodwar. Let us desist as leaders to be village leaders. You are given a crown, a big crown, bendera kubwa ya Kenya mzima.
umepigiwa kura kutoka pembe zote za Kenya, alafu that's the way any other person is a national leader. Baba Juse amepewa waziri, waziri ametoa Turkana, ametoa Western. Just the way William Ruto has done. Viongozi tukiamua kukua villagers. Hata mimi askara am no longer a villager. Mimi ni kiongozi wa Elgeyo Marakwet. Kutoka Metkei mpaka Sambalat. Nikianza kusimama na kusema sisi kama watu wa Kapterin, kama watu wa Kipchawat na wengine wenye na represent watasema nini. So let us give it up to these leaders who has chosen to be bigger than themselves. Na kwa hiyo broad-based government, Baba, we are praying and we are hoping that you will also be rewarded by getting your seat at the AU. Hata mimi Baba bado sijajua ku campaign, lakini ukinipeleka ni ku campaignie, mimi bado ni kama msichana naweza smile na upate kura, because that is what is in my heart, praying for you and hoping that you are going to get the AU seat. That is the seat also we will want as a legacy for Kenya. One day it will be said that Kenya once had the president of AU. Good speed, Baba. We wish you well. We will pray for you. We will do anything within our powers kukuombea hiyo kiti. Ya mwisho, mimi nataka niseme, tuungane na tufanye kazi pamoja. Kenya hii imeonekana kukua kubwa sana. Ile mtu moja karibu inakuwa ngumu kujumuisha kila mtu. Tunapoungana, great things happen and we also move at a speed. So Baba, wewe ongea na rafiki yako, tunataka Irene akuje nyumbani haraka iwezekanavyo, na asikuje akue jobless. She has experience more than kina Joho, more than Oparanya, more than the rest. She's the only one in exile, the rest are within the country. Kindly Baba, bring Irene home and give her a job to do. So sitaengelea kwa